Majina anaitwa Emmanuel Joseph. Mimi ni fundi umeme Sister of Mary. AG walikuja kutufungia sola kama hii hapa, inaitwa system ambayo inaitwa grade tie, ambayo imetusaidia kwa ujumla kutupunguzia matumizi ya umeme na imetusaidia vile vile kusave ile hela kutumia kwenye matumizi mengine muhimu ambayo tulikuwa tunayakosa. Tulipewa option na kampuni ya AG kwamba ni system ambayo itatusaidia sisi kupata punguzo kubwa kutokana na bili ambayo tulikuwa tunaipata awali. Tokea system imefungwa ya grid tie mpaka sasa hivi ni miaka 2 imeshapita, na imetusaidia kwa ujumla kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana AG kwa kutupa hii mfumo ambao awali tulikuwa tujajua kama ungeweza kutupunguzia matumizi yetu ya pesa ambazo tulikuwa tunazitumia bila kujua kwamba zinapotelea kwenye bili, ambacho mfumo kama huu ungetuokoa sisi kupunguza matumizi yetu ya umeme. Kwa hiyo tunawashukuru sana AG na tunaombea waendelee kufanikisha na kuwasaidia wateja wengine zaidi mbeleni. Asante.